أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mominin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema Hazrat Masihe Maud alayhi wassalam maarifa ya Qurani tukufu ambayo ametupatia au katika vitabu na maandiko yake ili kuelewa na kufahamu maarifa hiyo ameeleza njia zake. Kuhusiana na hilo, mimi katika Ijumaa zilizopita nilitoa hutuba mbili. Qurani tukufu ambayo inatupatia hazina ya maarifa kwa hakika ndiyo inayomuunganisha mtu na Mwenyezi Mungu, na min ghairi yake hakuna njia yoyote nyingine ya kumpata Mwenyezi Mungu na kupata ukaribu wake. Hazrat Masihe Maud alayhi wassalam katika shairi lake moja anasema, Qur'an khuda numa hai, khuda ka kalam hai, be iske maarifat ka chaman na tamam hai. Yani Qurani ni yenye kumwonesha Mungu na ni kauli yake, na min ghairi yake bustani ya maarifa haiwezi kukamilika. Basi hiyo ni nukta ile ambayo daima yatupasa kuiweka mbele yetu ikiwa tunataka ukaribu wa Allah na ridhaa yake. Ikiwa tunataka kuboresha dunia na akhira yetu, basi vitu hivi lazima tuvikumbuke. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba kwa ajili ya kuelewa na kufahamu maarifa hii tunamhitaji kiongozi ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, ambaye katika zama hizi ni Hazrat Masihe Maud alayhi wassalam, mtumishi mkweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye jinsi alivyoangazia kwa undani vipengele mbalimbali vya Qur'ani tukufu na ametujulisha juu ya uzuri wake. Kama nisemavyo nilikuwa nimeeleza katika hutuba mbili zilizopita, hazina za elimu na maarifa alizozieleza yeye alayhisalam, na silsila hii ya kuielewa elimu na mafundisho ya Qurani tukufu haijakwisha bado, bali kuna mengi ya kuelezwa. Na leo pia nikiendeleza silsila hiyo hiyo nitaeleza sifa na daraja na umuhimu wa Qurani tukufu, nikieleza maelezo na maandiko ya Hazrat Masihe Maud alayhi wassalam na jinsi alivyotufahamisha kwa undani kuhusu daraja na umuhimu wa Qur'ani tukufu, ndio inayotupatia uwezo wa kuelewa kuhusu Mwenyezi Mungu na kupata ukaribu wake na kufuata mafundisho ya Qur'ani tukufu. Basi yatupasa kuyasikiliza na kuelewa kwa makini na kwa uangalizi mkubwa, ili sisi
tuwe wenye kufikia lengo la maisha yetu. Akieleza ufafanuzi wa jambo hili ya kwamba kurani tukufu ni kauli ya mwenyezi mungu, barua aliyomwindikia lala bimsin hatmasihe maud alahsalatu wassalam anaindika ya kwamba siku chache kabla lekram ambaye alikuwa brahman muaria alinijia hapa kadian na akasema ya kwamba veda ni kitabu cha mwenyezi mungu na kurani tukufu si kitabu cha mwenyezi mungu. Mimi nikasema, nikamwambia ya kwamba kwa kuwa ni dai lako ya kuwa veda ni kitabu cha mungu, lakini mimi kwa mujibu wa hali yake ya kisasa sikubali kuwa ni kitabu cha mungu, kwani humo mna mafundisho ya ushirikina, na kitabu kilicho na mafundisho ya ushirikina kivipi kinaweza kuwa kitabu cha mungu? Na pamoja na hayo kuna mafundisho mengine machafu, lakini mimi nakubali kuwa kurani tukufu ni kitabu cha mungu, kwani humo hamna mafundisho ya ushirikina wala mafundisho mengine machafu. Na kwa kuifuata kurani tukufu mtu anaona uso wa mungu aliye hai na inazwihiri miujiza. Basi sharti la kitabu cha mungu ni hili ya kwamba kitabu hicho kitakasike na ushirikina, na kwa kuifuata uonekane uso wa mwenyezi mungu. kurani tukufu jinsi ilivyotoa mchango wake mkubwa katika kuonyesha uso wa mwenyezi mungu, jambo hili linaweza kuonekana katika maisha ya masahaba watukufu. Hivyo akieleza athari ya mafundisho ya kurani tukufu juu ya maisha ya masahaba watukufu, hatmasihe maud alahsalatu wassalam anasema zama za mtume sallallahu alaihi waalihi wasallam, ambayo ilikuwa ni wakati wa katikati ya islam, kwa kuona zama zile inathibitika ya kwamba kivipi mafundisho ya mtume sallallahu alaihi waalihi wasallam yalivyowapeleka wale waliomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya daraja kubwa kutoka daraja ya chini, kwani wenye kuamini katika hali ya mwanzo wengi wao walikuwa na hali mbaya zaidi kuliko watu wa porini, na maisha yao yalikuwa kama maisha ya wanyama washenzi, na walikuwa wamekamatwa na matendo mabaya na hulka mbaya, kana kwamba walikuwa wametoka nje ya ubinadamu, na walikuwa wamekosa nguvu ya kufikiri kwamba sisi tuna matendo yetu mabaya. Hata hisia ya kutambua wema na uasi ilikuwa imewatoka. Basi mafundisho ya qurani tukufu na uwepo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, asari ya kwanza iliyoleta juu yao ndiyo hii ya kwamba wao wakatambua ya kuwa sisi ni mbali na utakaso na tumekamatwa na uchafu wa hulka mbaya, kama vile mwenyezi mungu anavyosema kuhusu hali yao ya mwanzo, ulaika kal an'ame bal hum azallu, yani watu hawa ni kama wanyama bali wao ni wapotevu zaidi. Kisha wao kwa sababu ya dhati tukufu ya mtume sallallahu alaihi wasallam na athari njema ya qurani tukufu, walipohisi ya kwamba hali ambamo tumeishi maisha ni hali mbaya na imejaa na matendo mabaya, hapo wao kwa kupata nguvu kutoka roho mtakatifu wakaelekea upande wa matendo mema, kama ambavyo mwenyezi mungu anavyosema katika haki yao, wa ayadahum beruhim minhu, yani mwenyezi mungu akawasaidia kwa roho mtakatifu. Na hiyo ilikuwa ni nguvu ile ile ya ghaibu ambayo baada ya kuamini na kufanya subira inapatikana kwa mtu. Kisha wao baada ya kupata nguvu hiyo wakabaki juu ya daraja ile
yaani kuhisi aibu na mazambi zao na wachukie harufu zake, bali sasa wakaanza kupiga hatua na kufanya wema mpaka wakamaliza nusu ya safari ya kufikia ukamilifu wake, na zidi ya mazambi wakapata nguvu ya kutenda mema. yaani pamoja na kuondoa mapungufu yao pia wakazidi katika mema, na hivyo wakafikia hali ya katikati, na kisha wao wakipata nguvu ya roho mtakatifu wakaanza kufanya juhudi ili kwa matendo yao mema wamshinde shetani. Ndipo wao kwa ajili ya kumridhisha allah wakashika juhudi ambazo mtu hana uwezo wa kufikiri zaidi yake. wao katika njia ya allah hawakujali uhai wao na nafsi zao, na mwishowe wakakubaliwa, na mwenyezi mungu akaifanya mioyo yao kuichukia mazambi na akatia humo mapenzi ya mema. basi hiyo ni athari ya kurani tukufu iliyotokea kwao, ya kwamba wao wakainuka kutoka ardhi na wakawa nyota za mbinguni zinazong'aa, ambao kuhusu hawa mtume amesema ya kuwa kila mmoja wao ni kiongozi kwenu. kwa kuifuata kurani tukufu mtu anakuwa dhihirisho la sifa za allah subhanahu wataala. akieleza mada hiyo hatmasihi maud alah ssalam anasema mtu ambaye akiwa mtifu wa kurani tukufu anafikisha upendo na ukweli kwenye kilele chake, yaani anafikisha upendo na ukweli kwenye kilele chake, yeye anakuwa dhihirisho la sifa za allah. sharti lake si kuifuata tu, bali ni kufikisha upendo na imani kwenye kilele chake, yaani mtu akifuata amri zake kwa ukamilifu wote, ndipo yeye anakuwa mdhihirishaji wa sifa za allah. kisha alisema natija hiyo yote inakuwa ni ya nguvu na sifa ile kubwa ambayo sisi tunaiona na kushuhudia katika kitabu cha mwenyezi mungu, na nguvu na sifa ile ya ajabu haimo katika kitabu kingine ambacho kwa kaumu fulani kinafahamika kuwa kitabu cha kiilhamu. labda sababu yake inaweza kuwa hivi ya kwamba vitabu vile kwa sababu ya kupitwa kwa zama vimeshabadilika, au huenda sababu yake iwe hivi ya kwamba ijapokuwa maneno yao hayajabadilika lakini maana zake zimebadilishwa, au huenda sababu yake iwe hivi ya kuwa mwenyezi mungu katika zama hizi za mwisho kwa ajili ya kuondoa mtafaruk na kwa ajili ya kuwakusanya watu wote wa dunia juu ya kitabu kimoja amenyanganya baraka za vitabu vyote vya kabla. waila sababu yake ni nini? ya kuwa kama vile mtu kwa kufuata kurani tukufu na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaweza kuingia katika kundi la mawalii wa allah kwa kutii kweli kweli. mtu anaweza kuingia katika jamaati ya mawalii wa allah. sifa hiyo haipatikani katika vitabu vile, na ndiyo sababu ya kwamba wafuasi wa vitabu vile wanakataa kamilifu hizi ambazo mtu anaweza kuzipata katika ukaribu wa allah, bali wao wanacheka na wanafanya istihzaa juu ya miujiza na mambo yasiyo ya kawaida. hawaamini miujiza bali wanacheka juu ya miujiza, na ndiyo sababu ya kwamba leo wamekuwa mbali na mungu na wamekwenda mbali na dini. kisha alisema lakini sisi hatucheki juu yao, hatufanyi istihza yao, isipokuwa kwa kuona bahati yao mbaya tunalia. ni huruma yao iliyomo moyoni mwangu ya kwamba hao wakienda mbali na mwenyezi mungu na kusahau sifa zake na matendo wanayoyafanya kwa kuyapa jina la mwanga wa zama mpya, wameanza kutenda tena matendo ya wanyama. na hayo ndiyo tunayoona siku hizi kwa watu wa dunia. kwa vyovyote vile akiendeleza jambo lake mbele anasema mimi hapa sielezi visa vya zamani, bali mimi naeleza yale ambayo mimi nayajua binafsi. mimi nimeikuta nguvu ya ajabu katika kurani tukufu.
mimi katika kumtii mtume salallahu alaihi wasallam nimeona sifa ya ajabu ambayo sifa na nguvu hiyo haipo kwa dini nyingine yoyote, nayo ni ya kwamba mfuasi wake mkweli anafikia daraja ya walii na mwenyezi mungu anamjalia wahi wake, bali kwa amali zake na matendo yake anamwonyesha kwamba mimi ni mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Ndipo imani yake inanyanyulika na kwenda mbele kuliko nyota za mbali. Hivyo mimi katika swala hilo ni mwenye kushuhudia allah anaongea nami na ameonyesha nishani zaidi ya 100,000 juu ya mkono wangu. Hivyo japokuwa mimi na waheshimu manabii wote wa dunia na pia naviheshimu vitabu vyao, lakini dini iliyo hai na iamini kuwa islam pekee, kwani kwa kupitia hiyo mungu amezwihiri juu yangu. mtu aliye na mashaka kuhusu kauli yangu hiyo, ili kufanya tahkik ya mambo hayo anatakiwa kuja kwangu na kukaa kwa miezi miwili. mimi nitabeba matumizi yake yote katika muda huo wa miezi miwili. na alisema kwamba katika mtazamo wangu dini ndiyo dini ambayo ni hai na inawaonyesha waumini wake kudra za allah, waila ni madai matupu tu. wale waliokadiriwa kupata fadhila kutoka wito wake wakapata na wakafanikiwa, wakaishi kwake na wakamkubali, na leo pia elimu yake na hazina zake zinawafanya wengi kumpata mungu. basi pamoja na kuwaambia wengine kuhusu hazina hizi, sisi wenyewe pia tunatakiwa kufanya juhudi kamili na kupata faida kutoka maandiko yake, ndipo tunaweza kutimiza shabaha ya bayati yetu. kisha akieleza sifa za qurani tukufu anasema kuna sifa 4 za ajabu za qurani tukufu ambazo maelezo yake alieleza hivi ya kwamba katika sifa za ajabu za qurani tukufu moja ni balagha na fasaha, ambayo ni tofauti kabisa na balagha na fasaha ya binadamu, kwani medani ya fasaha na balagha ya binadamu ni finyu sana, na asipochanganya uongo na mambo yasiyo na maana na kutia chumui katika maongezi yake, mtu hawezi kufikia daraja ya fasaha na balagha. kalamu ya mwenyezi mungu imetakasika kabisa na hiyo, haina kitu cha namna hiyo. pili, sifa nyingine ya kimiujiza ya qurani tukufu ndiyo hii ya kwamba visa ilivyovieleza kwa hakika vyote ni bishara ambazo imezieleza kama ishara. hiyo pia tunaiangalia katika qurani tukufu. tatu, katika qurani tukufu kuna sifa ya kimuujiza ya kwamba mafundisho yake kwa ajili ya kufikisha asili ya binadamu kwenye ukamilifu wake ina mambo yote, na kwa ajili ya kujipatia daraja ya yakini, hoja na nishani anazohitaji mtu zote zimo ndani yake. 4, kuna sifa nyingine kubwa ndani yake, ndiyo hii ya kwamba hiyo inampeleka mwenye kuitii kikamilifu karibu na allah mpaka yeye anapata bahati ya kuongea na allah, na nishani wazi wazi zinazihiri kutoka kwake, na anajaaliwa nguvu ya kutakasa nafsi na uimara wa imani. na jambo hili la qurani tukufu linatakiwa kukumbukwa ya kwamba fadhila za nishani za mbinguni zinazoteremka juu ya muumini ni kitendo cha mungu, na mtu hawezi kusema kwamba humo kuna ubora wake. sifa binafsi ya muumini kamili ni uchamungu, utakaso, nguvu ya imani na uimara. kwa mfano kama vile juu ya ukuta fulani mwanga wa jua ukipatikana, sasa mwanga huo si sifa ya ukuta, bali sifa ya ukuta ni kwamba msingi wake uwe umewekwa juu ya jiwe madhubuti na uwe imara kiasi kwamba hata kama yatokee mafuriko ya aina gani na upepo mkali uvume
na tufani itokee na mvua kubwa inyeshe ukuta huo usitetemeke. Basi imani pia inatakiwa kuwa na hali ya namna hiyo. Kwa kuelewa kurani tukufu ni kitabu cha mungu, hali yetu ya kuifuata iwe ya aina hiyo hiyo, kwamba ndiyo inayoimarisha imani yetu na inatuunganisha na mungu. Tufani na shida na upinzani wowote usiweze kumtikisa mtu kutoka imani yake. hiyo ni sifa ya mtu, na daima mwanga wa kitabu cha allah uendelee kupatikana juu yake, na yeye aendelee kufanya juhudi ya kuelewa kurani tukufu. kisha alisema kurani tukufu ni kitabu ambacho kwa sababu ya kuifuata maombi yanapokelewa. akieleza maelezo yake anasema ya kwamba katika athari ya kimuujiza za kurani tukufu, moja ndiyo hii ya kwamba wenye kuifuata kikamilifu wanafikia daraja ya kukubaliwa kwa maombi, na mwenyezi mungu akikubali maombi yao kwa kupitia kalamu yake laziz anawapa taarifa zake, na hasa zidi ya maadui huwa anawasaidia na anawapa habari za ghaibu kama nishani ya misaada na nusura. akieleza jambo hili ya kwamba katika kurani tukufu kuna miongozo yote, anasema kama walivyo washirikina wa arab, watu wa kitabu wa nchi hii pia walikuwa wametenda makosa mengi. wakristo wakisisitiza juu ya swala la kafara na wakiitegemea, wakafahamu kwamba makosa yetu yote ni halali, na mayahudi walikuwa wakisema ya kwamba sisi kwa sababu ya kutenda mazwambi tutaingia katika jahannamu kwa siku chache tu na si zaidi yake, kama ambavyo allah anasema zalika biannahum qalu lan tamasana nnaru illa ayamin madudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. ujasiri huo uliotokea kwao mpaka kauli waliosema ni kwamba moto wa jahanamu, matendo wanayotenda. kwa nini walipata ujasiri? sababu yake ni ya kwamba kama wasemavyo aya hii niliyosoma, moto wa jahanamu kama itatugusa itabaki kwa siku chache tu, na matendo wanayoyafanya wao wakiwa na kibri juu zake wana mawazo hayo. basi watu wa kitabu na washirikina wa arab walikuwa wamepita mipaka yote ya maasi, na kwa kufanya mabaya walikuwa wakielewa kuwa wamefanya kazi njema, na walikuwa hawajizuii kufanya maasi, na walikuwa wakiharibu amani. hapo mwenyezi mungu akimpatia nabii wake mamlaka ya serikali, akataka kuwasalimisha maskini kutoka mikono yao. na kwa kuwa nchi ya uarabuni haikuwa na serikali na wao hawakuwa chini ya serikali ya mfalme yoyote, hivyo kila dhehebu lilikuwa likiishi maisha bila kanuni yoyote, na kwa kuwa hawakuwa na kanuni yoyote ya adhabu, hivyo watu hawa siku hadi siku walikuwa wakizidi katika uhalifu. basi mwenyezi mungu akifanya rehema juu ya nchi hii akamtuma mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume wa nchi, bali akamfanya kuwa mfalme wa nchi hiyo, na akakamilisha kurani tukufu kama kanuni ambamo ilikuwepo miongozo ya aina zote. mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mfalme alikuwa hakimu wa madhehebu yote, na watu wa kila dini walikuwa wakileta kwake kesi zao na kupata hukumu kutoka kwake. inathibitika kutoka kurani tukufu ya kwamba safari moja ikaja kesi ya muislamu na myahudi mmoja katika mahakama yake. hapo mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya upelelezi akatoa hukumu katika haki ya myahudi na akampa muislamu adhabu. basi baadhi ya wapinzani wasiosoma kurani kwa makini kila kitu wanakileta chini ya utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali adhabu za namna hiyo zinatolewa chini ya mfumo wa ukhalifa na ufalme. kisha akieleza mada ya kujipatia maisha matakatifu kwa kutumia kurani tukufu anasema ni zwahiri shahiri ya kwamba sifa kubwa ya kitu ndiyo hii ya kuwa
iwe inatimiza shabaha yake kwa uzuri wote. Mathalan, kama ngombe amenunuliwa ili kupalilia, basi sifa yake ndiyo hii ya kwamba ngombe huyo afanye kazi ya kupalilia kwa uzuri wote, yani atatumika kwa ajili ya kupalilia, na ngombe atakayefanya kazi vizuri atafahamika kuwa ngombe mzuri. vivyo hivyo shabaha hasa ya kitabu cha mbingu inatakiwa kuwa hivi ya kwamba mtu anayekifuata kitabu hicho kwa mafundisho na athari na nguvu ya kurekebisha na sifa za kiroho, kikimwezesha kuacha mazambi na machafu yake, kimjalie maisha matakatifu, na kisha baada ya kumtakasa kwa ajili ya kumtambua mwenyezi mungu kimjalie busara kamili, na kimjalie aweze kujiunga na zati ambaye hana mfano wake na ni chimbuko la furaha zote, kwani kwa hakika mapenzi haya haya ndiyo mzizi wa wokovu na ndiyo pepo ambamo baada ya kuingia humo shida na uchungu na ghamu na huzuni na adhabu zote zinaondoka. Na bila shaka kitabu kilicho hai na cha kiilhamu ndicho kile ambacho kinamfikisha mtafutaji wa mungu kwenye daraja hiyo, na kikimsalimisha kutoka maisha ya mazambi, kimuunganishe na mpendwa huyo wa kweli ambaye kukutana naye ni wokovu wa kweli, na kikimwokoa kutoka mashaka yote, kimjalie maarifa kamili kana kwamba yeye amwone mungu wake, na kimjalie uhusiano imara na allah hadi yeye awe mja mtifu wa allah, na mungu amfanyie hisani mpaka kwa misaada na nusura yake ya aina aina aoneshe tofauti baina yake na baina ya adui wake, na amfungulie milango ya maarifa yake, na kitabu kisichoweza kutimiza wajibu wake huo ambao ni wajibu wake hasa, na kinajaribu kuthibitisha ubora wake kwa madai mengine, basi mfano wake ndio huu ya kwamba mtu mmoja masalan adai kuwa tabibu bingwa, na akiletwa mbele yake mgonjwa fulani ya kuwa ebu umponye huyo, yeye aseme kwamba mimi siwezi kumponya, lakini najua sana jinsi ya kupiga mwereka, au aseme kwamba ninajua elimu ya mbingu na falsafa. ni zwahiri kwamba mtu wa namna hiyo ataitwa masihara, yani mwenye kuchekesha tu, na kwa wenye akili atastahiki kupata adhabu. kitabu cha allah na mitume wa allah wanaokuja duniani shabaha yao kubwa inakuwa hivi kwamba wao waisalimishe dunia kutoka mazambi na wawawezeshe kujenga uhusiano mtakatifu na allah. shabaha yao si hivi ya kuwa wawafundishe elimu za dunia na wawaambie kuhusu vumbuzi za dunia. ilmuradi kwa mtu mwenye akili anayependa uadilifu kuelewa jambo hili si mushkili ya kwamba kitabu cha mungu wajibu wake ndio huu ya kwamba kimuunganishe mtu na mungu, na kuhusu zati yake kimfikishe juu ya daraja ya yakini, na kikitia azma na utukufu wa allah katika moyo wake kimzuie kutenda zambi. waila tufanye nini na kitabu ambacho hakiwezi kuondoa uchafu wa moyo wala hakiwezi kumjalia mtu maarifa kamili na tukufu ambayo iwe sababu kwake ya kuchukia mazambi. ikumbukwe ya kwamba hisia ya kuelekea kwa zambi ni hisia hatari sana, na hisia hiyo haiwezi kuondoka mpaka zishuke nishani za kudra na azma na haiba na dhihirisho za maarifa iliyo hai ya mungu, misili mvua na mpaka mtu asimwone mungu kuwa karibu yake. kama vile mbuzi anavyomwona simba ambaye ni karibu yake, binadamu anahitaji kutakasika na hisia za mazambi na utukufu wala uingie moyoni mwake, kiasi kwamba yeye tamaa zake za nafsi ambazo zinaanguka juu yake kama radi na zinaunguza uchamungu wake mara moja zimwondoke. lakini je, hisia hizi mbaya ambazo zinamshambulia kama kifafa na zinaangamiza sifa zake za utakaso, je, zinaweza kuondoka kwa mtazamo wa mungu aliyetengenezwa na mtu, au zinaweza kuisha kwa mawazo yake, au zinaweza kukwama kwa kafara? hapana, la hasha.
jambo hili si dogo bali zaidi ya mambo yote linastahili kuzingatiwa kwa mtu mwenye akili na maangamio ambayo kwa sababu ya kutokuelewa hilo yanakaribia kuja ambayo mzizi wake wa asili ni zambi na uasi kivipi aweze kusalimika nayo ni zwahiri shahiri kwamba mtu hawezi kuacha laza ya yakini kwa mawazo ya kufikirika tu yapo baadhi ya laza za yakini anayopata hivyo hawezi kuyaacha kwa kusema kuwa nitapata baadaye na kadhalika tutapata baadaye au tutapata kesho hawezi kuacha isipokuwa alisema kwamba jambo moja la yakini linaweza kumwachisha kutoka jambo jingine la yakini kwa mfano kuhusu msitu mmoja kuna imani ya kwamba kutoka hapa tunaweza kuwakamata swala wengi kwa urahisi nasi kwa msingi wa yakini hiyo tuko tayari kuchukua hatua lakini tukiwa na yakini ya pili kuwa humo kuna simba dume 50 na wapo maelfu ya majoka hatari ambao wako tayari kutumaliza hapo tutasitisha nia yetu vivyo hivyo bila kuwa na daraja hiyo ya yakini zwambi pia haliwezi kuondoka njia ya kuondoa zwambi ndiyo hii ya kwamba tuwe na yakini na imani ya kwamba tukifanya zwambi hili basi tutapata lazwa katika muda ule tu lakini hiyo ni kama vile tukienda msituni ili kuwinda na humo kuna simba dume na majoka pia wamo na hofu yao ituzuie kuwinda huko hivyo ndivyo tuwezavyo kuepukana na mazwambi kama tupate yakini ya kwamba mkamato wa mungu ni mkali sana na tukitenda zwambi tunaweza kukamatwa na allah alisema kwamba chuma kinakatwa na chuma kinachohitajika ni yakini ya ukubwa na haiba ya allah ambayo ichane kabisa mapazia ya hisia za kughafilika na ilete tetemeko katika mwili na ionyeshe kuwa mauti ni karibu na itie hofu moyoni na kwa hofu hiyo naya zote za nafsi amara zivunjike na mtu kwa mkono wa ghaibu avutike kwa allah na moyo wake ujae na yakini kuwa kwa hakika mungu yupo ambaye hamwachi mkosefu bila adhabu basi mtafutaji wa utakaso wa kweli afanye nini na kitabu ambacho kisiweze kutimiza haja yake hivyo mimi nataka kuwaambia wote ya kwamba kitabu kinachotimiza haja hizi ni qurani tukufu na kwa kupitia kwacho mtu anavutika kwa allah na mapenzi ya dunia yanapoa na mungu aliyejificha katika mapazia mbalimbali anajizuhirisha kwake na mwenye uwezo ambaye kudra zake kaumu zingine hazijui mwenyezi mungu anamwonyesha mwenyewe anayefuata kurani tukufu na maneno hayo tuyakumbuke ya kwamba anayefuata kurani tukufu mwenyezi mungu anamwonyesha mwenyewe na anamtembeza katika ulimwengu wake na kwa sauti ya anal mujud anampatia habari ya uwepo wake basi huo ni uelewa na utambuzi tunatakiwa kuwa nao kuhusu kurani tukufu hiki ni kipengele cha kimatendo cha mafundisho haya ambacho tunatakiwa kukionyesha waila kama ni dini zingine dai letu la imani litakuwa ni dai tupu tu humo amesema kwamba kitabu hiki kinarekebisha na vingine havifanyi hivyo kwa kuwa mafundisho yao si kamili hivyo havifanyi na kama tunaamini kurani tukufu na kisha haturekebiki basi humo kuna kosa letu kwani sisi kama asemavyo utii kamili ni muhimu tusipotii kikamilifu tutawezaje kujirekebisha basi tufanye juhudi kamili ili tuwe wenye kuifuata kweli kweli na mwenyezi mungu atujalie sote kisha anasema kwamba uzoefu wetu na wale waliotangulia kabla yetu ni shahidi juu ya jambo hili ya kwamba kurani tukufu
kwa sifa ya kiroho na mwanga wa kizwati inamvutia kwake mtifu wake mkweli na inanawarisha moyo wake kisha ikimwonyesha nishani kubwa kubwa inamwezesha kujenga uhusiano imara na allah ambao hauwezi kuvunjika na upanga vovote unaotaka kukata hiyo inafumbua jicho la moyo na inaziba chemchem chafu ya dhambi na inamjalia nafasi ya kuongea na allah na allah anamjalia elimu ya ghaibu na anapokea maombi yake na kila anayepambana naye mwenyezi mungu kwa nishani zake anadhihirisha juu yake kuwa yeye ni pamoja na mja wake ambaye anafuata kitabu chake basi sharti la msingi ni kwamba mtu awe mtifu mkweli kisha akieleza jambo hili ya kwamba kurani tukufu ni njia ya kupata wokovu kutoka ushirikina anasema mbegu ya tauhidi ambayo kurani tukufu imeipanda katika nchi za uarabuni uajemi misri siria hindi china afghanistan na kashmir na kadhalik na kutoka nchi nyingi imengoa mbegu ya ibada ya masanamu na vitu vingine hiyo ni hatua ambayo mfano wake haupatikani katika zama yoyote islam iliyoenea na ushirikina ukakwisha katika nchi hizi hiyo ilitokana na kufuata mafundisho ya kurani tukufu tu na ndiyo maana mababu zetu walikubali islam lakini kama sisi hatufuati kurani tukufu basi tunarejea tena katika upotevu ule ule mafundisho ya kurani tukufu ni mafundisho yenye daraja ya juu akieleza mada hiyo anasema kitabu ambacho wakati wa mwanzo wa dunia kitakuwa kimekuja kuhusu kitabu hicho akili inakubali ya kwamba kitabu kile hakitakuwa kitabu kamili vitabu vilivyokuja mwanzoni akili inakubali kuwa havizi kuwa kamili bali vitakuwa kama yule mwalimu anayewafunza watoto wadogo wadogo herufi za alif ba ta ni zwahiri shahiri ya kuwa mafundisho ya mwanzo hayahitaji kipaji kikubwa ni kazi ya kuwapa watoto elimu ya msingi abc alifbata hivyo hakuna haja ya kuwa na kipaji kikubwa isipokuwa zama ambamo uzoefu wa binadamu ulipata maendeleo na wakashikwa na makosa mengi ndipo wakahitaji mafundisho ya ndani hasa giza la upotevu liliposambaa katika dunia na nafsi za binadamu zikakumbwa na upotevu wa aina aina za elimu na matendo ndipo wakahitaji mafundisho kamili na ya juu ambayo ni kurani tukufu lakini kwa ajili ya kitabu cha zama za mwanzo haikuwa haja ya mafundisho yenye daraja kuu kwani nafsi za binadamu zilikuwa safi na zilikuwa hazijapata giza na upotevu ndio kwa ajili ya kitabu kile ilikuwepo haja ya mafundisho makuu ambacho kilizuhiri wakati wa upotevu wa hali ya juu na kikaaja kwa ajili ya kurekebisha watu ambao mioyoni mwao itikadi batili zilikuwa zimepenya na matendo yao mabaya yalikuwa yameshika rangi ya tabia mafundisho ya kurani yakaja ambapo ubongo wa binadamu ulikuwa umekomaa na kuelewa na maasi pia yalikuwa yamepita mipaka na mtu alikuwa anazama humo wakati ule sawa na ubongo wake mafundisho yakaja kisha alisema kwamba kuhusu nafasi ya kurani kuwa kitabu cha kimataifa kumbukeni ya kuwa jambo hili kwa hakika ni sahihi na sawa ya kuwa mwanzoni mwa dunia wanadamu walikuwa wamepewa kitabu kimoja kisha alisema kwamba hapo mtu akiuliza swali ya kuwa mwanzoni mwa dunia kwa nini wanadamu walipewa kitabu kimoja tu na kwa nini kila kaumu haikupewa kitabu chake tofauti jibu lake ni kwamba mwanzoni mwa zama wanadamu walikuwa wachache na walikuwa chini ya idadi mpaka waitwe kaumu hivyo kwa ajili yao kitabu kimoja kilitosha
na kisha baadaye wanadamu waliposambaa katika dunia na kila sehemu ya wakazi wa ardhi ikawa kaumu moja, na kwa sababu ya umbali wa masafa kaumu moja ikakosa habari ya kaumu nyingine. Katika zama hizi hikima na mantiki ya allah subhanahu wataala ikataka kuwapatia kaumu mbalimbali mitume na vitabu. Hivyo ndivyo itokavyo. Na kisha mtu alipopata maendeleo katika dunia na zikafunguka njia za kukutana kwake, na watu wa nchi moja wakapata nafasi ya kukutana na watu wa nchi zingine, na wakajua kuwa katika sehemu fulani na fulani wanadamu wanaishi, na mwenyezi mungu akanuia ya kuwafanya wote kuwa kaumu moja. Na baada ya mtafaruk awakusanye tena, ndipo mwenyezi mungu kwa ajili ya nchi zote akatuma kitabu kimoja, na humo akatoa amri ya kwamba katika zama ambamo kitabu hicho kifike katika nchi mbalimbali, wananchi wake watakuwa na wajibu wa kukikubali na kukiamini. Na kitabu hicho ni kurani tukufu ambacho kimekuja ili kuunganisha nchi zote kwa pamoja. Kabla ya kurani tukufu vitabu vyote vilikuwa kwa ajili ya kaumu makhsus. Hivyo wasiria, waajemi, wahindi, wachina, wa misri, warumi, hizi zote ni kaumu ambazo kwa ajili yao vitabu na mitume wakaja, na wao walikuwa kwa ajili ya kaumu yao tu, na kaumu nyingine haikuwa na uhusiano wowote. Lakini baada ya vyote ikaja kurani tukufu ambayo ni kitabu cha kimataifa, na si kwa ajili ya kaumu makhsus bali ni kwa ajili ya kaumu zote. Pia kurani tukufu ikaja kwa ajili ya umati ambao pole pole ilitaka kuwa kaumu moja. Hivyo sasa zama zimepata hali na vifaa ambavyo vinaleta umoja kwa watu wake na kaumu zote. Kukutana kwa pamoja ambayo ni mzizi sahihi wa kuwa kaumu moja imekuwa rahisi mpaka safari ya miaka inamalizika katika siku chache, na kwa ajili ya kufikisha ujumbe njia zimepatikana mpaka habari zilizokuwa zikichukua miaka ili kufika katika nchi zingine zinafika mara moja. Zama imepata mageuzi na maendeleo ya ajabu, na utamaduni umeanza kupata maendeleo mbalimbali, na hayo yote yanadhihirisha ya kwamba sasa mwenyezi mungu ameamua na amenuia ya kuwa kaumu zote zilizosambaa duniani kote azifanye kuwa kaumu moja, na wale waliotengana kwa miaka maelfu yeye awaunganishe tena. Na habari hiyo imo katika kurani tukufu, na kurani tukufu imedai kwa wazi ya kwamba imekuja kwa ajili ya kaumu zote za dunia, kama asemavyo allah katika kurani tukufu, ya ayuhannasu inni rasulullahi ilaikum jamia, yani uwatangazie watu wote kwamba mimi ni mtume wa allah kwenu nyote. Kisha akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani hatukukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu. Na kisha anasema liyakuna lilalamina nazira, yani sisi tumekutuma ili uwaonye dunia nzima. Lakini sisi tunasema kwa nguvu zote ya kuwa kabla ya kurani tukufu kitabu chochote cha dunia cha kiilhamu hakikufanya madai haya, bali kila nabii aliishi kwa kaumu yake tu, hadi nabii ambaye wakristo wakamtaja kuwa mungu. Hata ye pia akatamka ya kuwa mimi sikutumwa isipokuwa kwa makondoo wa wana wa israeli tu. hatisa alikuwa amesema hayo katika biblia, na hali za zama zake pia ikatoa shahada hiyo ya kuwa madai haya ya qurani ya mahubiri, madai haya ya qurani ya mahubiri kwa wote yamefanywa kwa wakati wake, kwani wakati wa ujio wa mtume saa salam mlango wa mahubiri kwa wote ulikuwa umefunguka. Kisha akieleza kuwa kuna sababu nne za qurani tukufu, yani kuna ilale araba. Anasema kila kitu kinakuwa na sababu nne. asbabu zake ilat ambazo ni kama zifuatazo. Ni zipi? yani ilate faili, yani mwenye kutenda ni nani, mtendaji wake ni nani.
illate suri sababu za kizwahiri ni zipi illate madi faida yake ni nini illate ghai lengo na shabaha yake hasa ni nini ni sababu yake ya msingi ni nini ameeleza illat nne za qurani tukufu alisema ya kuwa illate faili ya kitabu hiki ni alif lam mim maana yake sawa na rai yangu ni anallahu alamu yani mimi ni allah ni juae sana yani mwenyezi mungu anajua kusudio la kuumbwa kwa binadamu ni nini na illate madi ni zalika lkitabu yani kitabu hiki kimetoka kwa allah ambaye ana elimu zaidi kuliko wote na kwa kuifuata mtu anaweza kupata faida kubwa kubwa na illate suri la raiba fihe yani sifa ya kitabu hiki ndiyo hii ya kwamba hakuna shaka ndani yake na ni mafundisho mazuri kiasi kwamba hakuna ushindani wake jambo lake ni imara na madai yake yana hoja na dalili na wazi na illate ghai ya kitabu hiki ni huda lilmutaqin yani shabaha ya kitabu hiki ni kuwaongoza wacha mungu na hiyo ndiyo inayotakiwa kuwa shabaha ya kitabu fulani kisha anasema akitafsiri aya za sura bakara za aya namba 1 2 na 3 anasema ucha mungu umetajwa kuwa kitu chenye daraja ya juu mpaka umefanywa kuwa ilate ghai ya kurani tukufu hivyo alipoanzisha sura ya pili akasema hivi alif lam mim zalika lkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin dini yangu ndiyo hii ya kwamba utaratibu huo wa qurani tukufu una daraja kubwa na mwenyezi mungu ametaja humo sababu nne illate faili illate madi suri na ghai kila kitu kinakuwa na sababu zake nne na qurani tukufu inaonyesha hizi kwa ukamilifu wote katika alif lam mim kuna ishara ya kwamba mwenyezi mungu ambaye ni mwenye kujua sana ameterimsha kalamu hii juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yani mwenyezi mungu ni mtendaji wake zalika lkitabu hiyo ni illate madi yani kitabu kilichokuja kwetu kitabu kilichokuja kilichotujia ni kitabu ambacho mtu kwa kukifuata anaweza kufikia lengo lake illate suri la raiba fihi katika kila kitu mashaka yanaweza kuzalika kupatikana lakini kurani tukufu ni kitabu kisicho na mashaka yoyote la raiba fihi ni kwa ajili yake sasa kwa kuwa allah ameeleza shani ya kitabu hicho ya kuwa la raiba fihe hapo roho ya kila mwenye tabia njema itatamani ili kuifuata miongozo yake sisi tunasema kwa masikitiko makubwa ya kwamba shani iliyotukuka ya qurani tukufu haielezwi mbele ya dunia waila sifa za qurani tukufu na kamilifu zake na uzuri wake una kivutio ndani mwake mpaka mioyo ielekee kwake maslan bustani nzuri ikisifiwa na itajwa maua na miti na maji safi na chemchem na mito yake yani vitu ambavyo vimo ndani yake vikitajwa hapo kila mmoja atatamani kwa moyo wake kwamba yeye aitembelee na apate laza kutoka bustani ile na kama iambiwe kwamba humo kuna chemchem ambayo inaponya maradhi sugu na maradhi hatari hapo watu wataenda kuitembelea bustani ile kwa shauku na jaziba zaidi na
vivyo hivyo kama ielezwe sifa za kurani tukufu na uzuri wake kwa njia nzuri na kwa maneno ya kuvutia, hapo roho itaelekea kwake kwa jaziba kamili. Na kwa hakika mambo yanayotuliza roho na jambo linalotimiza haja zake linapatikana katika kurani tukufu pekee. ndiyo maana mwenyezi mungu amesema kwamba hudalilmutaqin ni mwongozo kwa wamchao, na katika sehemu nyingine alisema la yamasuhu illa lmutaharun, hakuna awezaye kuigusa isipokuwa watukufu tu. alisema kwamba maana yake ni wacha mungu wale wale waliotajwa katika hudalilmutaqin. na hiyo inaonyesha wazi ya kwamba kwa ajili ya kujua elimu za kurani tukufu sharti lake ni ucha mungu. lakini maulamaa wa kijina wa zama hizi wasio na ucha mungu wanaeleza mafundisho yake katika rangi fulani mpaka wapinzani wa islam wamepata nafasi ya kupinga mafundisho ya islam. lakini leo hii ni kazi yetu sisi wa ahmadia ya kwamba sisi tukishika uchamungu wa kweli tuwaonyeshe watu wa dunia sifa za mafundisho ya kurani tukufu kwa matendo yetu, na tuiambie dunia ya kwamba ni kurani tukufu pekee ambayo ni tiba ya marazi yote, ni tiba ya marazi ya aina zote, na mwenye kuituma ni mwenyezi mungu ambaye amekituma ili iweze kurekebisha dunia. mwenyezi mungu atujalie kushika ucha mungu na atujalie kuifuata kwa uzuri wote. zipo mada nzito sana na zinastahiki kusikilizwa kwa makini na kuna haja ya kuzifuata. yatupasa kusoma kurani tukufu kwa uangalizi mkubwa. huzuri amesema sasa napenda kusema kuhusu dua. katika nchi ya bangladesh jalsa salana inaendelea na leo ilikuwa ni siku yao ya kwanza ya jalsa, lakini huku wapinzani wameivamia jalsa gaa na wanajamaat wengi wamejeruhiwa vibaya. jinsi walivyo washambulia, nafikiri wapo ambao wamejeruhiwa vibaya. kisha wanajumuia wa maeneo yale wapinzani wanaendelea kuteketeza nyumba zao. habari iliyonifika hadi sasa na hatujui kuhusu hasara ambayo imekusha tokea tayari. mwenyezi mungu awalinde wanajumuia wote kutoka shari yao na afanye mpango wa kuwakamata. sasa hatuwezi kuwaombea dua ya mwongozo, allahuma mazekhum kula mumazakin wasahekum tashika, ndiyo dua inayotoka kinywani na moyoni. vivyo hivyo kwa ajili ya hali ya pakistan pia mufanye maombi mwenyezi mungu awarahisishie wanajumuia wa huko. katika burkina faso hali bado ni tete, muwaombee pia. katika aljazair wanajumuia kuna kesi juu yao, muwaombe mwenyezi mungu kila sehemu awasalimishe wa ahmadia. katika bangladesh kama nisemavyo, serikali ilikuwa imetupa zamana kwamba musiwe na wasiwasi na mufanye jalsa, sisi tutawalindeni. lakini magaidi na maulamaa wenye msimamo mkali walipokuja na makundi yao na wakawashambulia wanajamaati, polisi wakisimama pembeni wakaendelea kuona tu na hawakuchukua hatua yoyote. sisi yatupasa kuinama mbele ya allah na tufanye maombi kwake mwenyezi mungu awaondolee shida za ndugu zetu hawa kwa haraka iwezekanavyo. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر